Hey, come look at this. President, vile najituma tu hivi. After kufaulu, usikie mtu anakuambia, nilikuwa nakupenda. Habana, habana. We imagine, na hivyo ndivyo wako. Hiyo ni kiburi yenye ya kupindukia, mimi sijui wanafikiria namna gani. Hiyo ni ukweli mtupu. Hata kuna mwingine aliniambia, babe, bila pesa haita wako. Habana. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezi kadiri. Sijui hata wanaishingi wapi. Sijui wanaishi nchi gani. Sidhani kama ni Kenya. Na ukiona wanaweza tulia. Nakuja kutulia. So pia wa relax kidogo. Mimi bado nashangaa. Sijui wasichana wanakuanga na shida gani. Wazoea wako na tabia mbaya. Takataka. Mama. Pole pole mchunguze maneno sasa. Hapana kimbia pa pa pa. Wachana na kuenda pole pole. President, unaweza waongelesha. Friends, hebu mnisikize. Mimi si wazimu. Hey! Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. What's wrong with you? Waendelee kuota. Hapo wamekusikia. Lakini naona mateso baada ya bibi yangu kuchukulia. Hey! Haye mite mi. Ama ni aje? Uko sawa. Na nikipata mwingine na mlima mimba. Naongea. Lakini kule chini wewe ni mlemavu. Master, nataka unipeleke kwa kina bibi saa hii. Waje kidogo kwanza. Hala. Wacha nivae koti. Eh? Hakuna kitu kizuri